Unafanya wazee wetu wanatumia hiyo sound bwana. Unafanya watu hapo wanatumia hiyo sound, wewe acha kusmile hivyo na uko na DEM. Ona huyo yako behind the camera kwa commentator. Mimi nimekuja huku umbea. Na nyinyi hamna DEM. Hamna DEM behind the scene. Hawanaga hawa. Kevo maliza teki teki man. Tusimweke sana. Kevo maliza ndio ni hugs, ni hugs. Fasta Kevo. Hi kababa. Hi kababa. Hey, Kevo yule nenda. Kwa upande. I'm glad we're in Team Manchester. What? Team Kubwa. Team Kubwa. Kimia mipofu. Kevoyo ataku. Yo Team Kubwa. Hey! Kevoyo amefall. Kevoyo atakuwe. Taki kuchoma. Si amesema uko ile. Kevoyo atakuzungusha. Na ndio kuna wili ya. Hey! Sebo Kevoyo. Hi kababa. How are you? I came to remind you something. You're worth it. You should get more than what she's giving you, okay? You deserve more, you deserve better, you deserve good treatment and love. How are kababa? So, usif. Wait, what wengi? Sandra, come and say hi to my people. Nimepatana Sandra, wa hi kababa. Najua wanaume mtampenda, hata mimi nimempenda. Na sometimes support boy child. Kuna boy child wako, mulime mado. Na kichit. Aende langata. Hi kababa, how are you? Ponya mini jaribu. Hi kababa, how are you? Arudia, bwana. Unaoshtua. Ah, useme vile ulisema kwa TikTok kwanza ulifanya vizuri. Nilikuwa nimeamka. Si ndio, ashumu umeamka saa hii tena useme. Hi kababa. Nachunguza. Hende nalo, nachunguza. Okay. Hi kababa. How are you? Have you eaten? Did you take water? Oh. Oh, alafu kuna sister mganga subiri na kusurani. We ngombe, uliweka credit. We! Unaamka na uniamshi ni kama ulilalia kwingine. We want to change. Sandra amefanya tukuweko romantic. Unataka kuwapombeleza. Sai ni Enderman. How many days to Enderman? Unapata mshahara nini bwana? How many days to Enderman? Leo ni 20. Yangu ni kesho. Si YouTube ni kesho. Ya YouTube ni kesho sasa. Hao ndio kuita hi kababa. Hao ndio tunaita kababa. Sai tunataka kuwapombeleza ladies wenye. Guys, go on YouTube right about now. Tumefanya a very amazing conversation na Sandy Kahush. She's the viral sensation. Ndiyo amekuwa akiamsha mabwana zenu na hi kababa. So you can go watch the interview, get to know her story more better. Unajua it's better ukijua story yake kuliko tu kumuona na ujue mbona ladies wanamkasirikia akifanya vitu zake. Sasa go to YouTube right about now, comment 254, watch the live, imebamba mbaya. I'll see hapo saa. Peace. Sasa hindi wenyewe sasa. Yes, sasa ndo mufi. Hindi wenyewe. Bro, umeche settings. Ameka settings. Kumbe ni settings umenyua nazo bro. Nimepost. Mie kwa recommend. Alright. Before wifi ni.